Because ah, bro. Yes. Mambo, hebu nipige picha hapa, hebu toa kitu, nataka kitu kidogo. Picha kali. Hebu nipige picha kali hapa. Mimi ni cameraman bwana. Chae, nakuaminia. Ya mzuri. Foto kama mimi ni cameraman lakini. Usinione naendesha gari ya maji alafu uone kama mimi ni mjinga. Mimi angalia kasa. Hii gari imefanya hapo. Unaona? Alafu hiyo nayo ni hiyo ni kali. Alafu sasa fanya hivi. Hivi sasa. Hivi sasa. Alafu sasa utaendelea. Hiyo sasa. Alafu hebu niona. Hebu angalia kwanza. Kitu kali. Mimi ni cameraman bwana. Unaona? Kweli wiki. Angalia. Hiyo seli nimekuambia ukifanya hivi. Hiyo seli ukifanya hivi imeua. Wewe unatokelezea vizuri sana. Nimekuambia. Unajua hapo sasa wanaona wanasema, "Hatu jamaa alikuwa amepima tarabini." Tarabini. Unaona hiyo tarabini? Hii kitu kali bwana. Sasa simu yangu siniweka. Sasa simuona kijana mwingine akichukua hapa. Sasa si ungeniambia. Sasa nilikuwa unanichukua picha, sasa nitakataa hizi picha ningetoka. Mjao mwingine hapa. Hapo pana eh? Hapa kuna kijana nimemwona hapa hata ametoka. Sasa kwa. Kuna mjama amechukua picha hapa.